pasta na watembelea ama wasee wa kanisa ama washiriki wenyewe huwa wanatembeleana. Sasa ikafika siku moja pasta akaweza kutembea kwa ile familia. Pasta alipofika kwa ile familia aliweza kupata msichana wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Roda. Pasta alipoingia katika ile familia akapisha naye akakaribishwa. Pasta alipoingia akaomba na wao, walipoomba wakasoma the book of First Timothy chapter 4 verse 12. Hatutaisoma kwa wakati, tuendelee kusoma. Walipomaliza kusoma, pasta akawaombea, na alipoomba akaangalia msichana mwingine ambaye alikuwa anaitwa Eunice. Eunice yuko hapa. Walipomaliza kuomba, hii familia ziko tofauti, wakaacha zile vitabu pale walipoziangalia, wakazifungua, wakaweka hapa. Lakini pasta alipomaliza kuomba, hiyo kifungu kilimtia moyo. Kulikuwa na vitu mezani venye familia zenu mmezoea kuacha vitu hapa na pale. Pasta alichukua kijiko akaweza kuweka pale ile book of First John chapter 4 verse 12. Mama alikuwa anajua kijiko zake, na alipoangalia pasta, aliona pasta ameshika kile kijiko. Tangu siku ile pasta alipotoka pale, hawakuwahi rudi kusoma Biblia. Sasa yule mama wa ile familia mzee alipokuja, maanake familia zingine husema kwamba hiki kikombe ni cha nabii, hiki kijiko ni cha nabii, sahani ni ya nabii, kiti hiki pande hii ni cha nani, anaketi nabii. Sasa dadi alipoingia, mama akaingia kitchen akaleta chakula, alipoleta akatafuta kijiko akafanya nini? Akakosa. Alipokosa kile kijiko, akili yake ikaribika, akasema ya kwamba kumbe wachungaji ni wewe, ni waizi. Mama ile ilimchukiza sana, muda mrefu hakuwahi enda kanisani. Lakini siku moja kuseni kafanyika pale karibu, akaenda akasikia vile walivyokuwa wanahubiri. Ikafika wakati wa wito. Wakati wa wito ulipofika, mama akasimama mbele kutoa ushuhuda ya kwamba mimi nilikuwa mshiriki, lakini ilipofika siku moja niliacha kuja kanisani sababu mchungaji wangu kata mfano alikuja kwangu akaiba nini? Kijiko. Lakini pasta yeye alikuwa anajua kijiko kiko wapi? Ndani ya Biblia. Pasta alipata taratibu akamwambia mama, ingawaje niliiba kijiko, lakini nataka tuandamane na hao wageni wa papa kwa kusema hadi pale kwako. Mama, Biblia iko wapi? Biblia iko kwa nyumba, hata sina haja ya kusoma, maanake hata nikisoma wale wanaoniongoza ni waisu. Wakatembea taratibu hadi kufika pale kwa nani? Kwa yule mama. Walipofika pale akamwambia mama, hapa unazo Biblia aina ya fasoli, zilete wapi? Mezani tukazisoma. Na pasta anapoongea kwa mawakika, aliweka kijiko wapi? Katikati ya nini? Ya Biblia. Alipoangalia wale wasichana wake Roda, Eunice kuleta ile Biblia, msichana Eunice akamwambia mama, ha, kijiko kiko wapi? Kwa Biblia kile pasta aliyotuomba ile siku akafanya nini? Akasoma. Stori yangu inaisisia ba hapo. Watu wa kuma, stori inatufundisha nini? Hawa watoto ni wetu, tumewasaa, tumewalea, tumewakabidhi mikononi mwa Mungu. Mara nyingi tumezoea kufundisha watoto, stori inatufundisha nini? Watu wa Mungu, hawa watoto hawana wazazi. Watu wa Mungu, haya watoto, stori inatufundisha nini? Peace. Anaendelea kutafakari, stori inatufundisha nini? Adabu na heshima. Adabu na heshima, huyu mtoto, watu wazima huwa wasomi wa Biblia na maandiko matakatifu. Amen. Mara kwa mara tuwe tunalisoma neno takatifu, na tunalolisoma linatimiza Roho Mtakatifu, anatuongoza hadi tufike mbinguni. Dhambi ya kudhaniana bila kuwa na uhakika ni mbaya mbele za Mungu. Sasa hawa watoto lying lips. Hello. Asante kwa kupata hii story. Mungu wetu tunapoendelea
tunaendelea kuishi duniani, tupe Roho wako Mtakatifu atuongoze kila wakati, ili tuweze kulisoma neno na tunapolisoma lituelimishe, tujue jinsi tunavyostahili kuishi duniani tunapomwacha kwa mara ya pili. Leo ni siku ya watoto, tuikabidhi mkononi mwako, iongoze utuelekeze hadi tutakapoimaliza ndio ombi letu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.